Friend of my mom's house, one. Sistuki ni bahati, Governor Sonko alikuwa kwa barabara, aka nini yo motorbike. Tuka intercept yo motorbike. So, ni wako mami ya Roma? Sikia kutu. Uliku na kisa barabara? Sistuke man. Apo junction ni pikipiki ika stop sal kuvuka hivyo mtu pikipiki kapita hivi. Kama usijali utapona man. Hakuna mpaka. Sikiza, utachukua, utafanya hivi. Sikiza, utaifanya hivi. Tunaona kuna nasikia. Okay.
So, tunalisunda report accidents. So, what are you doing? Report, just in case. So, today is 2,500. Thank you so much. Roma. Roma. Roma.